Last year, Valentine watu wamepost vitu mob aje. Wah, hata mimi leo lazima nijipost. Lazima hata mimi leo nionekane. Hata kama nitapost yote bora tu watu wanione. Wah, leo sibaki nyuma. Hey, leo ni mwana ma status, watu wamepost ma status kwa simu. Hey, yeah. Ni aje mrembo? Poa. Ya, leo ni mekutembelea, unaona aje? Kupoa. Uh-huh. Santu wa kunitembelea. Ah, kabisa, kabisa. Nye ume... Naona umechangamuka kivipi sasa? Uko tu sawa tu yani? Uko tu sawa. Lakini mbona umenifanyia madharau? Yani? Yani, wewe umeamua tu kwenda kuchukua video za watu, yani zile video za pornographic, unaweka kwa status yako ya WhatsApp. Hai, si lazima ni post kile ninataka, kitu ninataka. Sasa ulikuwa na post hivi aje, unajua niko na wewe. Nilikuwa na post watu wane jipia, mimi na watu wamepost vitu mob sana. Kwa hiyo mimi natabaki nyuma. Ungejipiga hata picha, nujipost huko, mbona mrembo ananifanyia hivyo? Hai, hakuna. Mbona ananifanyia hivyo? Aje sasa. Quinta, mbona unanifanyia hivyo? Unanifanyia nini? Mbona unachukua pornographic na unaweka kwa status yako ya WhatsApp? Mimi nimepost watu waone. Ah, kujibamba. Kujibamba si hivyo. Mbona hata ungepiga hata tu magari kwa barabara na ujipostie huko? Hapana, hii iko sawa. Watu wajione. Sasa unamaanisha aje ukisema hivyo? Unamaanisha aje? Hivyo tu vile unafikiria. Usidhani pia mimi niko nyuma. Hata mimi naweza chukua. Na hata mimi naweza jipiga mwenyewe nikifanya maneno. Na si ujipige. Nitajipiga mwenyewe nikiwa na dem na ujipostie hapo. Umechelewa, jipige. Usiniambie hivyo wewe. Umeshelewa. Mimi nimekuweka hapa, nimekulinda, lakini bado unanifanyia vitu kama hizo. Umenilinda na nini? Umenilinda na nini? Yaani unataka nikiende kwa barabara watu wajue ati ndio wajue na kulinda. Lakini hicho inanikasirisha tu, Quinta, kitu inanikasirisha ni nini? Ubona uende uchukue video ya pornographic uweke kwa status yako ya WhatsApp. Kwani ni wewe umeact hiyo video? Na mbona unajifanya hivyo? Wewe ndio umeact hiyo video na kuuliza. Unajua vitu zinaonekana public. Hazionekani. Haina shida. Hii simu nimekupatia kichwa. Hii simu nimekupatia ukakuwa hivyo. Kichwa gani? Sawa, kama tutaishi hivi wache tuendelee hivyo. Acha tuendelee. Pia mimi naweza, pia mimi naweza. Haina shida umechelewa, ungekuwa umeshaanza. Hii simu nimekufanya. Acha hii simu hapa. Kaa huko, kaa huko. Sio simu nitabaiwa nyingine. Si uchukue hiyo, tumia hiyo. Nitabaiwa nyingine simu. Mimi siwezi kubali kuishi na mtu hivyo. Alafu mimi imagine vile nangangana hivi, alafu unanifanyia vitu kama hizo. Vitu gani? Usiniongeleshe vibaya wewe. Usiniongeleshe vibaya. Hebu niondolee wazimu zako tafadhali. Unaongea hivyo? Eh. Eh? Tushindane sasa. Utafanya nini? Simu nimeichukua. Chukua peleka mali nataka pia kama unataka kupost chukua upost. Siwezi post kitu hapa. Kwa simu yangu weke kwako upost. Yaani Quinta, hivyo ndio tutakuwa. Eh. Yaani umechukua tu hiyo umeweka kwa status na nimekwambia vitu inaonekana na public. Hapo ni nini? Nimekuuliza ndio umeact. Nuhu unaonekana ukiwende unaonekana kwa hizo video. Sawa, wache ikae hivyo. Lakini sina chingine cha kukwambia. Mimi bora tu nimesha jiondoa. Wewe ishi maisha yako, mimi nisha yangu. Sawa. Basi unipe simu yangu. Simu nikupatia, ni simu ndio nilinunua. Haya basi enda nayo. Nitaenda nayo sikupei simu, sikupei simu. Enda basi nayo. Haya sawa, wacha tuonane. Huyo mwenye umepost video zake, wacha kuja kae hapa. Sawa. Sawa. Haya, wacha tuonane. Ukitoka pia narudi tuonane.